picha yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka Amerika kati sehemu za Nicaragua, sehemu za Puerto Rico, ambako Marekani ilikuwa imeweka moja kwa moja kituo chake. Picha ni Delta Force Commando walioshiriki katika picha ya Delta Force Commando. Mpenzi wangu mzamaji, ni Brent Clark aliyecheza kama lieutenant. Yuko Fred Williamson katika picha yetu, yuko Mark Gregory pamoja na Boss Stevenson aliyecheza kama Colonel Kaiteri. Picha yetu inaanza wakati ndege la Kimarekani likielekea kwenye base iliyokuwa katika sehemu za Puerto Rico, ambako walikuwa wameweka moja kwa moja military device. Wakati huo majeshi katika sehemu ya Nicaragua walikuwa wanatafuta ni jinsi gani wanaweza wakaiba nuclear device kutoka katika base hiyo ya Marekani ya US Marine. Kamanda katika jeshi la Nicaragua walikuwa wanapenda sana kutumbua, kujichana na watoto wa kike bila kujua kwamba watoto wa kike yao wakati mwingine walikuwa ni maadui. Ngoja nifungue mlango. Ngoja ufungue unipeleke ndani. Nakuona unatembea huko na mengua mengua. Hakuna tatizo, mimi ndiyo mwendo wangu wa kimisi. Mwana huyo aliyekuwa anaitwa Hemi Valentino, katika chumba chake yeye alikuwa anakaa kinyankuzi kinyankuzi, ameweka picha za ufusika ufusika katika chumba. Maria. Sasa ngoja, kwa naitwa Maria mimi. Figo zangela na. Kutaka na mna gani? Chumba cha mlati klofe ya, no? Chumba chako kinaonekana kinapendeza. Hapana, kimekaa kama chumba cha kamanda. Ni kamanda ni naiji ya mini. Sasa ngoja kwanza. Nitoe saruwiri. Ili kiwezekana unipeleke uniogeshe. Ndii. Madu mazasi. Takuogesha mimi. Lafu unapendeza, mbona unataka mambo ya haraka haraka? Najua mimi siku nyingi toka nimekuja huku kwenye bezi sijawahi kupata mtu. Ndio maana nataka kuwahi kuvua. Sitake kuvua kwanza nikutekenye. Wewe kiatu chako hicho. Kiatu kinafanana kama mkono. Dada akalisogea kule pembeni kana mwangalia kamanda. Adema kamanda aliona ndege inaondoka bila amri. Mi avere ndege? No, ndege inaondoka bila amri. Irányító toronya fekete sasak. Irányító toronya fekete sasak. Bona, kuna ndege mondok, alikuwa ni kamanda. Kérem a parancsnokot, vészhelyzetnek látszik. Kanel Keteri. Kuna ndege atukusema yondoke, mbona na pawa wakati hakuna amri kutoka kwetu. Jaribu kumuita huyo kwa naendesha ndege huyo. Nini hicho kinaonekana kwa mbali? Kinaonekana kama kuna jipu inakuja. Goja. Kumbe katika eneo hilo kulikuwa vile na maskari wana window wanalinda, ulimwona? Wewe. Piga zaru. Kama kamari. Wewe. Kama kisu. Kaona ngia tuko kwenye jipu. Naweza kutupia na risasi. Nimrabua moja bega. Pia akachomoa kisu. Alikuwa ni askari anajiamini, akaja mkuku mkuku. Mwanaume huyu anataka ajamalize Freddy. Freddy alimfanyia timing. Nenda huko. Nenda huko. Alipiga kama vile amuoni. Alikimbia mkuku mkuku Fred Williamson na kwenda kuiteka ile jeep. Pande mwingine wa kusini kaskazini unaikuta bahari ya Caribbean. Sogea mbele katika bahari ya Caribbean na kwenda mpaka unafika kwenye nchi ya Cuba. Hiyo katika sehemu hiyo kuna visiwa vya West Indies. Hizo naendeleaje bobo? Nimekaa sijavuta. Nimekaa ovyo.
Kwa mbali aliweza kuona kwa mbali kuna walinzi. Sasa afanyeje? Inawezekana nivae kama wao kwa sababu ile askari niliyemuua nilimnyang'anya steel element ambayo ni bulletproof. Sasa niende mpaka pale, wakiniona watadhani mimi ni askari mwenzao. Kwa sababu mimi mbona kapita? Alichukua RPG. Akaona kwenye seki. Kipiga RPG akadai pembeni. Madui. Kundi la madui lilikuwa na silaha inaitwa 12.7 anti-aircraft.